nawe mwenyewe, you are the only one who can examine your spiritual growth. Mungu alimnenea akamuuliza sasa, kwa nini unaacha kazi yako? Ni mimi nilikuita ni wanadamu. Ukasema ni wewe Mungu. Mimi Mungu nimekufanyia nini? Nietagaire kwekete atia. Free by the spirit. Uishi kwa roho ni kusema nini? Roho anakuambia aenda kanisani. Roho anakuambia omba. Roho anakuambia funga. Mwili nakuambia kula. Mwili nakuambia lala. Umechoka. Neema inayotuinua, it is the same grace unahitaji kuhifadhi pale juu. Kile ambacho nataka kuzungumza ujumbe ambao Bwana ametia ndani mwangu nikuje nikuletee asubuhi ya leo. Imefika dhuhuri sio asubuhi. Na kupatia ujumbe ambao nimepatia kichwa chake Serving God Without Fasting Love. Serving God Without Our Fasting Love. Kutumikia Mungu bila upendo wa kwanza. That's a message I want to share with you. Sikutarajia amen na kwa hivyo sina ishio na wewe. Serving God without ya first love. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mambo mengi huisha kwa sababu ya kukosa ku maintain our first love. If you fail to maintain the first love in your marriage, you lose your marriage. If you fail to maintain the first love kwa doa, watu huana wakinapoana wanaambiana maneno mazuri, wanaitana majina mazuri, wanaambiana hata wakati ninapokuona I cannot do without you. Wale wa mama mliolewa, hiyo majina mliitwa, lakini hata kama leo ni Mother's Day huwezi ukaitwa hiyo jina, na ukiitwa mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujui ilienda wapi, na mtu ajuagi na kuendaga wapi. Na wakati ninapounganisha harusi huwa nasema kwamba nikioa mke wangu Pastor Julia, kwa sababu alikuwa msichana mwebaba mrefu kidogo, wakati huo hata tulipoana ningemchukua juu, lakini huwa nasema kwamba leo huwa namchukua tu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. So akigojea kuchukuliwa physically hawezi akachukuliwa. Hata ni mzito pia nafikiri. Bwana Yesu asifiwe. I usually say, huwa napenda kusema ya kwamba nilipokuwa nikimuoa, upendo wetu na yeye, kuna kitu sikuwa nayo sana. Hata sometimes tukifanya wakati wa wedding nilijiuliza kama huwa mtu anasikia vyenye ninasikia, kwa sababu sikuwa nasikia nikiwa na msukumo mkubwa kumpenda sana. Lakini tulipoana tukaanza kuishi pamoja, nikaanza kusikia upendo unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. And I believe kile ambacho kina maintain wale wameolewa ni ku maintain the first love. Na unapo maintain that first love, inadai kiongezeka, inafaa kuongezeka sio kuisha. Watu wengi walipookoka tulikuwa na upendo mkubwa sana kwa Mungu. Ogea ya Mungu mazuri, lakini ulinyamazishwa na nini? Ndio sababu watu hawafanyi evangelism siku hizi. Kwa sababu uliona mengi ukatulia. Sasa uwezi ukaambia mtu vile kwa Mungu kunakaa, unanyamaza. So ninapozungumzia kuhusu serving God without first love, kuna watu wengi leo wanamtumikia Mungu lakini hawana ule first love. Yokuwa jirani yako mwambie atumikie Mungu na upendo wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda, okay, nataka kusoma neno la Bwana kwa kitabu cha Revelation chapter 2, Revelation chapter 2, Ufunuo mlango wake wa pili.
Revelation chapter 2. Mstari wa kwanza, tuteremke hapo chini, tuone kile kimeandikwa pale, itusaidie kuelewa ujumbe ule ambao ninakuhudumia. Maandiko inasema kwamba, to the angel of the church in Ephesus, write, these are the words of him who holds the seven stars in his right hand and walks among the seven golden lampstands. Mstari mwingine unasema, I know your deeds, najua matendo yako, your hard work, your perseverance, najua kujitolea kwako, bidii yako naijua, najua kuvumilia kwako. I know that you cannot tolerate wicked people, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and have found them false. The next verse, verse 3, the Bible says, you have persevered and have endured hardship for my name, and have not grown weary. Yet I hold this against you, you have forsaken the love you had at first. Umeacha ule upendo wa kwanza. Now the Bible says, the next verse, consider how far you have fallen, repent and do the things you did at first. Can you turn to your neighbor, tell them, do the things you did at first. Do the things you did at the first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. The next verse, verse 6, inasema kwamba, but you have this in your favor. You hate the practices of the Nicolaitans, which I also hate. Verse 7 says, mstari wa 7 inasema, whoever has ears, let him hear what the Spirit says to the churches. To the one who is victorious, I'll give the light to eat from the tree of life, which is in the paradise of God. Wacha tufikishe ujumbe wetu pale. Ujumbe ambao umeandikwa hapa, in the book of Revelation, John alipokuwa akiandika ujumbe huu, he was the only disciple wa Kristo aliyekuwa amebaki baada ya wale wengine wote kufa. Kila disciple, kila mwanafunzi wa Yesu alikufa kivyake. John ambaye ameandika kitabu hiki alikuwa amepitishwa, akangolewa macho, akachemshwa na maji, lakini bado akawa hajafa, hakuwa amekufa. Na sasa wakati anapoandika haya, ilikuwa maybe after 50 years baada ya wale wengine wote kuondoka. So anaandikia kanisa la Efeso, because Ephesians, katika hili kanisa la Efeso, hizi makanisa zote saba kwa kitabu cha Revelation ziko mahali panaitwa Turkey. Turkey kule ambako tuna watu wanaendea magua, nasema hii ni ya Turkey. Waislamu nafikiri walinisikia wakisema wanaitwa Turkey. Inaitwa Turkey, Turkey. So haya makanisa yote yako pale Turkey. Mahali ambapo Kristo disciples walihubiri. Na baada ya kuhubiri sana, watu wengi wakawa converted, wakawa Kristo. Lakini siku ya leo hakuna Wakristo. Siku ya leo hakuna nini? Na hakuna makanisa. Kile kilichoisha mahali pale ni upendo wa kwanza uliisha, ulipoisha Wakristo wakaanza kuisha, wakaanza kudidimia, mpaka waleo zile nyumba zote zilikuwa kubwa zinaitwa makanisa, saa hizi labda ni supermarket, labda ni misikiti, vitu zingine kama zile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ninahubiri kidogo, na nimetebea tebea, I can tell you ya kwamba mambo mengine tunapoyasikia na huko nje, makanisa makubwa mengine nimeyashuhudia. Tulienda UK wakati tulipokuwa United pale UK, tunapata historia kama mtu kama Pastor Simon wa utawala Kingdom Seekers, alienda kanisa lile mzee sana St Augustine pale UK, kanisa la watu kama 30,000 hivyo, lakini halina watu, inabaki kama monument ya kuangalia. Na ni makanisa yalijengwa na vile yalijengwa, hiyo kanisa lilijengwa 596 AD na bado lipo, liko na zaidi ya miaka 2000 na bado liko pale. Ni smart building, niko jengo liko smart, lakini unakuta kuona kwamba hakuna watu. Kwa sababu gani? Hiyo ndio makanisa yale yalikuwa ya kwanza, Ukristo haupo. Kanisa lingine kama hani nienda kuhubiri, kanisa neighbor hapo lilikuwa limetengenezwa, ni kubwa, na watu kama 600, saa hizi kumebaki watu 6, na ni wazee mpaka wanakubaliana, nasema sadi ni wengine tutigago kato kwa kasadi wengi.
sababu hata ni wazee wamebaki. Bwana Yesu asifiwe. That's why tunahitaji kuomba Mungu ya kwamba ufufuo wa kwanza, I mean upendo wa kwanza ukaweze kuregeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshangaa nilipoenda America kuona vijana ambao hauwezi kuelewa kana kwamba ni msichana ama ni kijana. Anakujaganya. Tuliingia kwa mahali pa kununua coffee. Nikaenda nikakuta msichana, tukamwambia we need coffee. Alipoongea nikastuka. Lakini sikuonyesha nimestuka. Sababu anakaa msichana lakini anaongea na kibisi, na sio kibisi. Kisauti kingine hapo. Kuangalia kwa ukuta kuna bendera ya LGBTQT. So hiyo anakuambia of course ni nani. Ukienda kwa washrooms ndiko wanaandikaga OJDAS. OJDA means unaweza kwa wewe ukawa msichana lakini wewe sio msichana. So ukitoka washroom unakutana na kijana, wewe unaona ni kijana lakini sio kijana. Yeye anajiamini ni hapo katikati. Kwa lugha ambayo labda utaweza kuelewa. So mataifa yanahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. In Ephesus kulikuwa na ilikuwa sete kubwa, ilikuwa na utajiri. Kulikuwa na altar ambayo ilikuwa inaitwa ya Artemis. Artemis alikuwa kamugu, it was an idol. Alikuwa sex goddess. Na kado na hiyo alikuwa anaitwa Artemis in Greek, in Hebrew anaitwa Diana. So sijui kama wale watu wanaitwa Diana wanakuwa named after that ka god, food for thought. Jina bali barikiwe. So I'm talking about serving God without your first love. That is why utakuta kuona kwamba mambo mengine yanaenda hivyo. Nilikuwa nataka kumalizia hii testimony. Nimeenda nimekutana na kijana anatoka kwa gari. Sijui aliingia kwa shop hapo. Lakini vile anavyoenda ni kijana, unamwona ni kijana, nywele ametengeneza vizuri, makucha ziko hapo. Lakini amevaa zile high heels. Ili amekanya sana anaenda hivi. Sasa nikauliza pasa mwingine tulikuwa naye anaitwa pasa Mwangi. Sasa huyu ni nani? Because you cannot tell. Kila kitu ni msichana lakini huko tu ndio unakwambia sio msichana, na hata wengine wanaenda wanaweka hizo. Okay, wacha niachane na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio America, wanahitaji Mungu. They have everything lakini hawana Mungu. They need God. Kulikuwa na revival iliisha kwingine. That's why nations, mataifa inagojea Mungu yule ambaye ako Afrika. Inakugojea wewe, labda ninasema bali unasema Afrika, wewe ndiye Kenya. Na Kenya tulitabiriwa tukaambiwa sisi ndio springboard for revival. So nations are waiting for you. Wale wamesema amen ndio wanaelewa, nations are waiting for them. Lakini nataka utabirie jirani yako, mwambie nations are waiting for us. Mwambie vizuri, mwambie mataifa inakugojea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaposikia watu wakitaka kwenda ngambo, wanaenda ngambo, ni vizuri kuna mali. Nations ni taifa ambalo liko na pesa. Mali ni nyingi kwa sababu ukienda huko mambo inabadilika tu hivyo. Inabadilika tu hivyo kwa sababu watu wanakuwa na pesa. Lakini mali, mambo ya Mungu, Mungu akubali nao. Hakuna mahali pa kutupa, hakuna dumping site ya kutupa vitu. Nilikuwa nachekesha watu wa KJSF Thika Road. Hata niliambia Pastor Martin is my, alikuwa my host. Ukinunua TV kama sasa zile smart ni zile ambazo una search na wifi, inashika kama simu yako, inashika YouTube. So ukitaka kuondoa hiyo nyingine ambayo sio smart na bado ni digital, sasa hauna mahali pa kutupa. Unaenda unaweka kwa barabarani, mtu ambaye anataka kuchukua achukue. Sasa nilienda nikakuta pastor, mke wa Mrs. Pastor Martin ametoa kiTV kikubwa, kimewekwa hapo barabarani, kimeandikwa free. Nikakumbuka niliambia kanisa la Karatina labda nitawanulia ningekuwa na uwezo. Nigebeba hii. Jina habari barikiwe. Mko mtu akinunua sofa set nzuri, ile nyingine ni mpya, lakini hiyo nyingine hauna mahali pa kutupa. Hakuna dumping site. Unaipeleka barabarani, labda kuna mtu atapita nayo. Na unaomba tu.
Mungu naomba kuwe na mtu atakayechukua. Na hapa watu wanavuja nyumba kuiba. Nikajua hii kuna pepo ya Afrika. Eh? Another mshirika mwingine wetu anakuaga huko na America, tulikuwa na yeye nikamwambia, "Hey, huko nimeona vile huwa mnafanya." Akaniambia, "Hata mimi kuna gari nilikuwa nataka kupeana." Yenda nikaiweka barabarani nikaandika free call. So mwenye anataka gari akuja akupige simu mpatie document. Ndio sababu mnapenda kwenda. Lakini hakuna Mungu. Si wafadhali wewe uliye na Mungu jameni. At the end of the day unaona afadhali sisi tulio na Mungu. Na nikaona shida ni nzuri zinafanyaga watu wajue Mungu. Mwatha ni agosho. Ndio nili ogua. Kafaka tumathina ni tutuma andu makuhiririe Ngai. Because watu wale unapoenda kuwahubiria ana shida nini nini? Nini sina? Niliwaambia tulipoenda UK pastor our host aliniambia kwamba anaambia mtu hapo kwa sababu ako na insurance, anapelekwa kwa the best hospitals, ako na the best doctor. So namwambia unahitaji maombi, anakuambia I don't need prayers. Kama unahitaji kuomba, ombea daktari yule anayeenda kunitibu, sio mimi. Sasa unaweza ukani imagine uliamuka ha tumhoere kwa the pastor. Niye dina insurance nini aliha? Hoera daktari ni warafata la nigeza agithiwe ka operation ya agekae kana daga kifiru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha niachie na hiyo maneno tuendelee na injili. Jina Bwana barikiwe. Serving God without the first, without your first love. Nikataka kusema kwamba whatever, huwa napenda ku mention this, whatever is born in prayers can be sustained and retained in prayers. Whatever is born in prayer can be sustained and may retained in prayers. Kile kinachozaliwa na maombi kinadumishwa na maombi. So pia niseme the grace that uplifted you is the same grace that maintains you. Neema inayotuinua, it is the same grace unahitaji kuhifadhi pale juu. So anytime unapolize, when you are rising, kanisa la Efeso wanaambiwa do the things you did at first. Kwa sababu gani? Because wakati walipofika pale juu, kuna kitu walitupa. Kuna kitu kilipotea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadi hiyo nyingine itakuja na ile nyingine mtakao simama nikihubiri na msema amen bila kuambiwa. Hallelujah. Amen. Allow me niseme ya kwamba siku za mwisho kulikuwa na prophecy, kulikuwa na unabii unaosema ya kwamba siku za mwisho upendo wa watu wengi utapungua. Na naomba wako usipungue. Naomba upendo wetu usipungue kwa jina la Yesu. That's Matthew chapter 24 verse 12. Matthew 24 verse 12. Bible says because of the increase of wickedness, kwa sababu ya kuongezeka kwa maovu, the love of most will grow cold. The love of most will grow cold. Tajirire sio gyomuria tiri wendo akue na heho urie tuogunira. Wendo waku thini wangairi wina heo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unatumikia Mungu lakini uko na baridi. Naomba hiyo baridi kama ilikuwa iondoke kwa jina Yesu Kristo. Naomba kila baridi yote ya kiroho iliyokuwa inajaribu kunyemelea maisha yetu, kwa kanisa, kwa territory zetu, hiyo baridi yote iondoke kwa jina Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Because it's a prophecy ilitamkwa, lakini sio vizuri kufulfill such a prophecy. Sio vizuri kutimiza unabii kama huu ya kwamba upendo wa watu wengi utaisha. Naomba yako iongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Pia in the book of 2 Timothy chapter 3 verse 1 inazungumzia kitu sawa sawa na kile ninachokuzungumzia. Sitasoma sana, lakini pia inasema siku za mwisho zitakuwa za hatari kwa sababu watu watakuwa wanajipenda, watu wa kupenda fedha, watu watakuwa na kiburi, mambo kama yale. Without love. That's verse 3. Bila upendo. And I pray that kwamba Bwana aongeze upendo wa kumtumikia katika jina la Yesu Kristo. How do we rekindle the first love? How to rekindle the first love?
Jini kwa njia gani utahakisha moto wa kwanza ndani ya maisha yako? Wenda gwakia mwaki ile wali naguo bereri na wedoshi wende tega inaguo ri wakagio na jireku. Jambo la kwanza ningetaka kulisema ni lile andiko limetuambia. You have to discover the things you did at first. Lazima uangalie yale mambo uliyoyafanya pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanaenda fellowship hawaendi. Lakini nashukuru Mungu kanisa la Kingdom Sika Skalatina huwa tunaenda fellowship. Tajirie sio kimbulio ni thiagwatanilo. Moria tu ni thiagwatanilo moria tu. Ta moria ni atiraga tene. Mwathani agocho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakumbuka na shukuru Mungu kwa sababu huwa ninatumikia Mungu na bado naendelea kutumikia Mungu. I was remembering, nilikuwa nakumbuka vile tulikuwa tunaenda mlimani baada ya Sunday service kama moja tulienda baada ya Sunday service tunaenda Abadea Ridges pande ile. Tunaenda kwa kefu nyingine tulikuwa tunaenda pale tunakaa siku saba kwa mlima bila chakula. Tulikuwa tunabeba chocolate na sukari. Mpaka hapo ndipo tulijifundishia fasting wengine. Because I remember siku za kwanza kupanda ule mlima, unapanda mlima masaa, tunatembea safari ya masaa matatu, alafu kupanda mlima tunapanda masaa mawili. Hasa ulikuwa unakaa huko juu unapiga mahesabu vile jaa inakuuma. Ukifikiria hata kama in case unataka kwenda kutafuta madazi, utaenda masaa mawili, unasema acha nikae tu hapa. Hasa kile niliona tulikuwa tunafanya kwa sababu tulikuwa tuna Colgate. Sasa nilikuwa naona wadugu wengine na mimi nilikuwa mmoja wa wale wadugu. Ukipiga mswaki baada ya kutema maji una meza. Unasema Mungu atisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thank God tuko na prayer mountain na ni vizuri ku keep the fire burning. It's good to rekindle the first love. Watu wengine tulilipa gharama nyingi sana ya kutafuta Mungu. Ningetaka kukuuliza swali. Ule upendo bado upo? Bwana Yesu asifiwe. Jeriria sio giomuria tena. No wendete Ngai uria wamwendete hindi iyo. Mwathani agocho. Mungu anatuita turudi nyuma. Tuangalie kule tumetoka. You have to look back in your life trying to reconnect with the joy you felt. Vile ulivyokuwa kitumikia Mungu, because I have said you can serve God but without the first love. So you need to rekindle the first love. Na unarekindle the first love, unahakisha unarudisha upendo wa kwanza wakati unapoangalia, you discover the things you did at first. Mambo yale uliyoyafanya. Kwa sababu the moment umeachana nayo, hiyo imeisha hivyo. Nimekuwa pastor na tulianza kesha za Tuesday, za Friday ya 2003. Hapa Karatina wakati tulipokuja tukaanza kanisa la Karatina tulianza kesha immediately. That was 2009, mwisho huko tukaanza kesha za Tuesday. In fact wakati tulisoma Sunday ya kwanza nilisema Tuesday tunakesha na hakukuwa madirisha. Tukaanza na hakukuwa mlango, hakukuwa madirisha. Tunapigwa na baridi hapo. Nakumbuka Pastor Julia akiniambia hatapigwa na baridi sana. Akamwambia atapigwa na baridi, wacha Mungu akuje, tukuje aone vile tunajisacrifice, atupatie breakthrough, tujege, atupatie madirisha. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baka leo si tunaendelea na tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It's always good to check. It's always good to examine. If you want to lies, haya huwa wanasema hivi, kwa Kigiriki wanasemaga hivi, hinyolia obo kagia dege. Yeah? Nigwa metura gia liera ini. For information, tukienda America ni Ulaya. Nikaa kwa hewa, unaamuka, unalala, unaamuka, unakura. Unakura ya pili, unakura ya tatu, haufiki. Nikaa kwa hewa 24 hours. Mpaka mtu akifika kwa hewa. Ukiladi tu hivi unasikia kana kwamba hutarudi. Ndio wengine wanakataliaga US. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile nguvu nayo yule ndege akipaa pale, akianza bio hivyo, acha ni kwa anaendaga bio. Kwa sababu hiyo nguvu inamfanya apae kwa hewa, ndio inamfanya akae huko. So na wewe pia maisha yako ya kiroho. Vile ulivyoamka, kama hauta maintain hiyo, you are going to come down.
Na watu wengi walianguka hivyo, walikuja chini hivyo. Kwa sababu waliamka hivyo, alafasani walipofika pale wakarelax. So the moment you relax, you come down. So you have to discover the things you did at first for you to maintain your victory. Bwana Yesu asifiwe. That's why Revelation 2 verse 5, mahali tumesoma, inasema remember the hate from which you have fallen. Kumbuka kiu kile ulichokuwa nacho. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Wakorintho wa pili, 13, mlaini wake wa 5. The Bible says you for test yourself, verse 5. Test yourself to make sure you are solid in the faith. Examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourself. Do you not realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail the test. Test yourself to make sure you are solid in the faith. Ni vizuri kwa sababu, wewe mwenyewe, you are the only one who can examine your spiritual growth. You are the only one who can examine whether you are rising or... Unaweza ukajipima vizuri, useme kana kwamba unakuwa hivi ama unaenda hivi, you are declining or you are examining. You are rising. Bwana Yesu asifiwe. Ratili yangu ithima neke. Amen. Kikoi kilega mudu ithime, ujipime vizuri uangalie kana kwamba kile Pastor Karaja anachohubiri ni kweli. Wewe tu unaweza ukajua. Jambo la pili, how to rekindle the first love. You live by the Spirit to overcome the spirit of competence. Uishi kwa roho na ili ushinde roho ya mashindano. Katikati mwako na wewe, between you and yourself, there is a competition. Competition is your tu yako na hawe gine. I'm talking about your competition between you and yourself. That means, hiyo ni kusema kwamba, as Bible says in the book of Galatians inasema vizuri, 5 verse 16. Galatians 5 verse 16. Agaratei dhano kumi na idhana tu. Inasema kwamba, live by the Spirit. So I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of the sinful nature. For the sinful nature desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit is what is contrary to the sinful nature. They are in conflict with each other, so that you do not do what you want to do. Kuna mashidano katikati ya roho yako, your spirit, and your flesh. Bwana Yesu asifiwe. Tajiro sio ngeza ndagatigothwe mwira tiri. Kwina mashidano katikati neka mwire na roho. Na ukiona akikunyamazia ujue ni suspect ya kile Pastor Karaja anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwa na mashindano between you, your spiritual man and your body. So now the Bible says, read by the Spirit. Kuishi kwa roho ni kusema nini? Roho anakuambia enda kanisani, roho anakuambia omba, roho anakuambia funga, mwili unakuambia kula, mwili unakuambia lala, umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi mlikuwa mnaenda kesha na wale haumwendi kesha? Nimetumwa kwako leo nikuambia urudie mambo yale uliyafanya pale mwanzo. Mother ni agosho. Ajeshi yake mulie kana athia kesha mulie kile yake tu na ndaga gucokerie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili unakuambia lala, umechoka. Mwili utakwambia kesho kuna hali pengine unafaa kwenda na utaenda saa 8 na ukakoroga ukithie kamweredho tha inyanya. Na ugatira kesha tani ugathie kamweredho. Na kamweredho gatha inyanya. Huo ni mwili. Tunaambiwa tuombe, tufuge. Mwili nakwambia hapana, umefuga sana. Na lino ulie. Niko kulingana ulio guthikire. Uguthikiriria. Ambia jirani yako, msalimie, mwambie live by the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Remember Jesus values your work even when no one else does. Ukumbuke Kristo anadhamini kazi yako hata kama hakuna mtu mwingine anayedhamini. That's why alikuwa anaambia Ephesians, I know your works. Kristo anajua kazi yako. So hata kama Pastor Karaja, hata kama Pastor huyo mwingine, hata kama huyo mtumishi mwingine hajui, he knows your work. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri osio gimulie umwire ngai ni oyire wa kumwire uguo tu. Bwana Yesu asifiwe. When you are serving God, you need to serve God. Na ujue ni Mungu unatumikia sio wanadamu. Hata kama unatumikia wanadamu. Colossians 3:23, the Bible says, whatever you do, kile unachokifanya, work at it with all your heart as working for the Lord, not for men. Colossians 3:23. Whatever you do, kile unachokifanya, work at it with all your heart as working for the Lord, not for men. Verse 24 yake inasema, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward, it is the Lord Christ you are serving. It is the Lord Christ you are serving. Can you turn to your neighbor to simwache nyuma mwambie, it is the Lord Christ you are serving. Mugaithio mwena ne Jesu Kristo tungatagira. Ti ando. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama kuna kitu nimeona na I can tell you, nikiwa mchungaji for the last more than 20 years. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kikakwaza mtu ni wakati unapotumikia Mungu. Na wakati unapotumikia Mungu unatumikia wanadamu. Na wanadamu wako na shida zingine zao. Labda unawatumikia lakini wanakutukana. Wanakuambia hauna akili. Wakati unajitolea sana wanasema unajipatia kiberebere. Siniwaambia kuna wakati mimi nilikuwa ninaitwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Thank God. Walio niita Petro leo sijui wako wapi. Lakini kiberebere yangu imenisaidia kuwa mbele yako. Jina la Bwana barikiwe. Psalms chapter 4, David says, in distress you enlarge my heart. Nataka kusema hivi niseme ya kwamba when you are serving God, you need a big heart. Mwadha ni agosho, kena mkwiriji, ene kena mochi kwewega. Ukitumikia Mungu na hitaji moyo mpana. Tajireo siyo kira fatala gorone, neyo getu gatera gai. Na mwuri ya gore ya kuiga na atea. Kuri ya dumeto koroto nini. Na tokoroto nini hende ya mundu ya tugatera gai na koro kanini. Ufatala wikuwa kaundo. Kani! Uikari yo hali ya dhudha. Na tia ya dhudha delari ya, no dresi ya hali delari ya. Bwana Yesu asifiwe. When you are serving God, you need a big heart. Na huwa nasema ninahudumia, ninahubiria watenda kazi. Kwa sababu washirika waja kuja. Washirika watakuja. Washirika wakija watakaa huko juu. So nyinyi wote ni watenda kazi. When you are serving God, you need a big heart. Because, nimesema when you are serving God, ujui ya kwamba ni Mungu, Mungu aliambia, Kristo alisema ya kwamba, I know your works, I know your deeds. Unaweza ukafanya kitu ufikirie, pastor ataona akose kuona. Na useme kwa sababu hakuona, hakuna mtu ananitambua kile kazi nafanya, wacha mimi nikose kwenda. Nimeona sio watumishi hawa, sio wapendo hawa, na nimeona watu wa keyboard. Modo gaa, digo zi kuhura keyboard. Tona matitabura kore ya jekaga. Ukaigua keyboard mwenye osio. Kukira mudugi. Ahura wega. Wakara akara. Wasa wakara ini. Bara Yesu asifiwe. Nimeona mambo kama yale kwa ministry. Tiweka. Ni Mungu aliyetuita tumtumikie.
Na kijua ni Mungu aliyekuita na kuambia I know your works. I know your deeds. Ndio shemuriga ni omurega ni oyire wa moko mako. Murega ni oyotugata wako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kama anajua he is the rewarder. Yeye ndiye anakuja kukupatia thawabu, sio Pastor Karaja, sio huyo mwingine. Usigoje hapa duniani, usigoje hapa. In case ukipatiwa kitu, ushukuru Mungu. But nataka kusema kwamba when you are serving God, reward yako iko na Mungu. Our reward is with God. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu ambao walikosa ku kuna watu walikuja kujificha Kingdom Seekers Fellowship ya Karatina na hatumikii Mungu kwa sababu ya vile walivyokwazwa kwingine. Leo umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Niye ndio dogo enda rio. Ndithia kanitha kuria nguthie. Ndikaraka hali athutha. Tukire kia grace yoguo. Bwana Yesu asifiwe. Ni uri adano na. Na Mungu amenituma leo kwa sababu kuna watu wachache katikati mwetu wanasema kwa wali, uli, yani kazi ya Mungu ilikuwa sisi mpaka ukaambia Mungu chukua hii. Wake yao ikia kudikwenda. Do the things you did at first. Because God knows your work. Bwana Yesu asifiwe. Tajuri Yesu ngimuria tiriri watu gataga mwena uriko na wekaga ati ugiuka guko. Mujuriria kiuria kiingi ati no wekaga uguo wekaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Once ukikwazwa na watu. If you are serving people, ukikwazo na watu naachana na kazi yao. Nilikuwa nimeajiriwa some years back nikiwa kijana niliajiriwa kwa Brookside. Nilikuwa crack. Wakati akaniambia nisiende kanisani zadi. Na nilikuwa napenda kanisani. Niliwaambia tumalizane tufuguane. Tafadhali akoli tuhanira nyui krai. Nini ndiye akani na sote. Kafuguana. Mimi lazima niabudu Mungu. Lakini kwa Mungu I cannot resign. Kazi ya Mungu haina retire baba miri. Bwana Yesu asifiwe. Wina gaido le rita? Ana mudu na abui, mande kumwa no aciragira ngai matunda. Mwathani agocwo na aciari acio tondu ndake mahunjirio na muciaria ngai matunda na muri akoro. Bwana Yesu asifiwe. Hauna sababu ya kutomtumikia Mungu kwa sababu umekwazwa na watu. Ukitumikia wanadamu, Jacob aliagua na Mungu ya kwamba wakati alingangana na malaika usiku mzima, aliagua kwa nitakubariki kwa sababu umeshindana na wanadamu na umeshindana na Mungu. Kuna mtihani wa kushindana na wanadamu. Na ukishindwa na wanadamu ndio huwa unawabeba kwa moyo. Na niajerire deki berebere ndili haki nikwe jipendekeza de jipendekeza kwa pastor tene kio dia kanisa tene kujipendekeza niko kwa digo choka utungata ujue ni Mungu aliyekuita sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tajerire ucio muriambia jirani yako mwambie ni Mungu aliyekuita sio mwanadamu. Kuna kitu wa our spiritual authority Apostle Kimani huwa anapenda kusema. Kuna wakati akiongoza ministry watu walikuwa wagumu akamuongea vibaya kama vile nilikuwa nimeongewa, lakini nilisikia akisema akanitia moyo. Unaongeleshwa vibaya baka unasema sitaongoza tena nikae. By the way sijui kama asingefuata Mungu hivyo sijui tungelikuwa wapi leo. Kumbe shetani alikuwa anaona bali anaanza kupigana na hivyo na anapigana na yeye kwa sababu ya mimi sababu alikuwa anaongoza. Akasema mimi sitaongoza tena nikae. Mungu alimnenea akamuuliza sasa kwa nini unaacha kazi yangu? Ni mimi nilikuita ama ni Mungu ali? Ni mimi nilikuita ama ni wanadamu? Akasema ni wewe Mungu. Mimi Mungu nimekufanyia nini? Niyetagaire gweketi atia.
Bwana Yesu asifiwe. Hedi watiganeria wera ngai re ngai akoragwo akoragia ati rikoragwo agwikite ati watiganeria wera wa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugatungatira ngai ta Pastor Karanja, wone Pastor Karanja hawo. Mam, madhani ya gocio. Ndugatungatira ngai ta Pastor Karanja to Pastor Karanja ni ramuona. Pastor Karanja na muona. Mungu utamtoa wapi mtumiki? Unatumiki hao watu ambao wanakuambia hauna akili? Siku hizi ni kunona tu. Hata haufugi. Wengine wanakuambia ni kukoda tu. Wengine kujipendekeza tu. Vitu kama hizo. Unajua wanadamu gani unawatumikia tu hivyo? That's why I've said when you are serving God you need a big heart. Bwana Yesu asifiwe. Hey, the day guy digo tuga tarege. The dia kan ni na gera mutumi akwa Pastor Julia. Mundu agikare mu no kuega. Agathia kan na kaigwa kioke ngai no athi iguru. Ani je tuli ingi twano ri acio ri ata icio. Dagi kuona. Una na kuona. Kai kuyo mtu mzuri hapo. But kuna avenues nyingi za kutumikia Mungu. Kila mtu kuna nafasi ambayo Mungu amekupatia kumtumikia. Na wakati unapomtumikia mahali pako na ushindi, mahali pako na baraka, mahali ambapo umeitiwa, it is a battlefield if I can say that. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jeri osho gumire e kama odo maria wete iriwa wike na maria weka ga hindi otene. Jina la Bwana barikiwe. So, kwa sababu sitaki kuendelea sana, nataka kumalizia. So, tumeona Revelation 2:2 ikisema, I know your deeds, I know your hard work, your perseverance. Wacha nimalizie na hii na kusema ya kwamba, for you to rekindle the first love, pursue the prize. Pursue the prize. That's why nasema ya kwamba, to him who overcomes, I'll give the light to eat from the tree of life. That's Revelation 2:7. Which is in the paradise of God. Pursue the prize. Jina Bwana barikiwe. We serve God, and when you are serving God, there is a reward. Kuna vipawa, kuna reward. Na kama haujaipokea, serve God until you receive the reward. Jina Bwana barikiwe. Utugatelega kinya wanake ile hii ndio ndirauga. Na ile hii ile andikitwo ho, it is eternal life. Umepokea eternal life. Ile uko nao ni dhiori. Because Christ wako ndani mwako. Ye ndiye life, unaanza kusema I have eternal life, it's dhiori. Kwa sababu unaweza ukasema hivyo na ujipate jehanamu. Uende jehanamu na eternal life yako. But until you receive the prize, unahitaji kuendelea kumtumikia Mungu. Unahitaji kuendelea kumtumikia Mungu na ule upendo wa kwanza. And the Bible says, blessed is he. Kubarikiwa ni yule ambaye, when he comes back, wakati atakaporudi, atakupata ukifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza. Ndarekia. Tondo kuri mwandu maraho era ndikangie. Mwathani ndaho era Pastor Karanja arikangie. Ndarekia. Bwana Yesu asifiwe. Your first love. Ile uliyokuwa nayo ndio itakufanya uinuke na uishi pale juu. Kwa nini watu wengine walibarikiwa na saa hizi baada ya kubarikiwa? Niko nasema nimekaa niko na experience na church. Kuna washirika wengi wamekuja wakipita pita. Especially kwa kesha. Mtu anakuja kesha Tuesday, Friday, Tuesday, Friday, Tuesday, Friday.
Wengine walikuja wakabarikiwa, na baada ya kubarikiwa wakaanza kusema, Pastor, imagine mpaka Sunday sipatikani, niko busy. Wakaenda hivyo wakabackslide. Kama mmoja alibackslide akaanza kunyogwa na mapepo. So akakumbuka Pastor Karaja akaniambia, Pastor, naweza nikakuona? Nikamwambia kuja unione. Akuja akaniambia, Pastor, dada ude jina maguta. Maake maandirire makire hori warenda ma macuba ngimena macuba tingigutethia honoka ringi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale ulikuwa ukiyafanya ukitaka kupaa na kuendelea ku maintain that victory, ufanye yale mambo hata wakati unapokuwa huko juu. Huwa nasema hata wakati unapokuwa kwa kesha, wakati unapokesha huwa naambia washirika wa kesha ya kwamba mimi nitaendelea hivyo mpaka niwe na mvi. So gona da corona itani ukangoraga kesha ngihoya. Mother ni agoso. Wakorwo ku ni ukaka urore kana ndi ngakorwo kwa tutaonana na wewe. Kama umefanya uamuzi kama ule. Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni. Na dono rero aro kama na waro kama gatani ari mwe pap. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Kani alafu abia jirani yako, serve God with your first love. Onosho kimo hujeria mwire, serve God with your first love. Bwana Yesu asifiwe. So there is a lot of backsliding in our lives. Kumekuwa na kurudi nyuma kwingi kwetu. Lakini neno la Mungu limekuja the right time, limetusaidia na litusaidie kurudia kazi ambayo tumeitiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna washirika wengi wameihamia Kingdom Seekers Fellowship ya Karatina, na mlikuwa mnatumika kwingine kwa njia tofauti. Na ni vizuri Mungu akusaidie kuendelea kumtumikia. Sio tu kanisani, unaweza kuwa labda wewe unafanya kazi kwa soko. Hubiria wale wako sokoni. Vile ulikuwa unahubiri, hubiri hapo. Ni watu waga uliombea mtu kuokoka mara ya mwisho lini isipokuwa wale ambao ni wachungaji. Mada ni agosho. Mundu uria wahoire ahonokeri. Kanoke mutoria pastor no amuhunjeria amuhoire ahonokeri. Wamuhunjerie mwaka uriku. Ni watu wangapi umeleta kwa ufalme? Najuriria ucio jirani yaku muria kitatiriri. Uhunjerie kana makahonoka muria kiuria kitu. Na tunafatara microphone za pastor Karaja uhunjeria ndu. One on one. Mwale watu mwaka nao kwa soko wahubirie. Bwana Yesu asifiwe. Wagapi umeobea mtu mwaka huu, tuko mwezi wa tano, wagapi umeobea mtu akaokoka mwaka huu? Inua mkono. May God deliver us. Nimeona mikono miwili. Munaelekea wapi? Ama watu wote waliokoka wale mnafanya kazi nao? Adonde maono kete? So ukiangalia sana utakuta kuona wakapa baada ya kulize hivi unadeclare. Kaini yako lekera mehia mashiono ni ya kohe assignment udiyo hujeri ashiamuri tagaira nao. Bwana Yesu asifiwe. Na uanze kuwaleta kanisani, ukuje nao kanisani. Tunataka kuona hii church yote imejaa, tuanze kufikiria vile tutakavyoongeza shamba lingine, tuongeze cathedral kwa sababu limejaa. Bwana Yesu asifiwe. Hamusemi amen ama huamini? Wagapi wanaamini kile Pastor Karaja anasema? Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
So Mungu angetaka tupokee upendo ambao tulikuwa nao wa kwanza. Hebu kumbuka vile watu wengine tulikuwa tunacheza na zile darama, ile tulikuwa tunacheza darama. Tahuraga darama kwa mundu akarugaruga fiyo. Tarikano ria mundu ahoyaga ngwe rimo kahoyo ngwe kariro kaigua wega na kuthini. Ile upendo wa ndani sio hii wa juu. Unajua kuna kitu kingine hapa juu. Lakini kuna kingine mtu alikuwa anasikia huko ndani. Hallelujah. Hiyo kitu ya ndani ndio ninasema. Sio ile ya hapa juu. Wagapi ambao huwa unaomba na unalia na sio shida zinakufanya ulie. Unalia kwa sababu ya kuangalia upendo wa Mungu. Oh, roho yangu naikuibie. Jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu naikuibie. Jinsi wewe ulivyo mkuu. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra. Nĩ ũndũ worĩa wĩmonene. Ngoro yakwa ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra. Nĩ ũndũ worĩa wĩmonene. Ni nani anaweza kaimba huo wimbo na nini ulimba wimbo kama huo? Unalia tu mbele za Bwana kwa sababu ya upendo wa Mungu. Wengi waliomba wakalia kwa sababu ya shida na matatizo, sio kwa sababu anapenda Mungu. Yaani wakinyado kwa ni hotiro ni wendo wa Ngai wako utakinyo kwa Mwathani ni unyendete mũno ukalira ũguo gaita maithori. Bwana Yesu asifiwe. May God restore that first love.